kupitia ukulima na kupitia utalii. Ndio nikawaambia lazima daraja ijengwe pale ili pande hii utalii iende mbele. Hayo ni mambo ambayo ningependa kufanya. Mimi niko na historia ya kufanya kazi. Mimi naelewa shida. Wenzangu pia tunawania wadhifa wa urais wanaelewa shida. Tofauti yangu na hawa ni moja. Wale hawana suluhisho. Mimi niko na suluhisho. Hiyo ndio tofauti. Wale hawaelewi. Mimi ninaelewa. Hiyo ndio tofauti. Wale hawana habari. Mimi nina habari. Wale wanafikiria wanaweza wanunua kwa pesa, na mimi nataka ujiulize ukipewa 1,000 ni mshahara wa pesa ngapi kwa siku kwa muda wa miaka 5 hiyo 1,000. Iko senti 35 kwa siku. Nani anaweza kubali kwenda kibarua ya senti 35? Hakuna. Manake wanafikiria sisi hatuelewi. Na mjadala unaokuja tarehe 25 tutazungumza juu ya uchumi na ardhi. Ile mambo ambayo hawataki kuzungumu, maana yake hawa ndio wamefanya uchumi ukazorota. Wakitembea nje na misafara, bili ya kwa serikali ni 100,000,000. Pesa zetu sisi wote. Akitembea naenda na askari 40. Anabeba maofisa ya serikali 100. Sisi ndio twalipa. Ndio uliona wakirushiana, wanasema wewe ndio utembea, mimi sitembei. Na ndio mimi nasema ile wanarushiana, ile wanavutiana, ile wanatusiana haituhusu sisi kama Wakenya. Pahali ilianzia hatujui. Ngine hata ilianzia kule kabla hatujazaliwa. Na inaendelea. Na ndio nikasema siku moja tukiwa na Abdalla, shida ya Kenya tunakaangwa na wale wale. Na kama si hao wanahusika na wale waliokuwa zama zake. Na wanataka tukae vile mzee Moi alisema hivyo hivyo. Ili tuwe tunakaa tu namna hii, hakuna kuzungumza kimaendeleo. Mimi naitwa Roni Osumba na ndio mgombea mwenza wa mheshimiwa Peter Kenneth. Na alivyosema mheshimiwa Abdalla Ngozi, wakati March tarehe 4 mtampigia kura mheshimiwa Peter Kenneth na achaguliwe, nami mtakuwa mumenipigia kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na ndio nitakuwa makamu wa rais mchanga zaidi Afrika mzima. Kwa sababu wakati wa uongozi bora, wakati wa vijana kushikana na akina mama na wazee umewadia. Umekubali? Asanteni sana. La kwanza ni kusema kwamba Wakenya tulipiga kura kwa katiba mpya. Na wakati tulienda kupigia katiba mpya kura, jambo la kwanza ilikuwa ili tuweze tukafungua kaunti zetu, eneo zetu, ili maendeleo iweze ikatufikia hapa mashinani. Kwa hivyo watu wa Lungalunga, watu wa Kilifi na Kwale na Mombasa, wote walishikana wakapiga kura kwa sauti moja, mukapitisha katiba. Kwa hivyo wakati wa kuleta maendeleo umefika. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nia ya kupitisha katiba. Ili tuweze tukafungua maendeleo eneo zote za Kenya, tukaleta usawa hadi mashinani.
ili watoto wetu wapate elimu bora, vijana wetu wapate ajira na mapato, tuweze tukaunda hospitali zetu, tuweze tukafungua makaunti zetu kutumia mabarabara na maneno kama haya.